Na tukianza ni kwamba Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, stesheni ya Redio Egesa kwa ushirikiano na uongozi wa kaunti ya Kisii imeandaa hafla ya kuadhimisha siku hiyo Kule Kenyenya huko Bomachoge Borabu. Hafla hiyo pia inahudhuriwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kisii Dorice Aburi na Seneta mteule Essy Okenyuri pamoja na washikadau wengine. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Crispin Otieno atueleze mengi tu kuhusu na siku hiyo. Kwako Crispin. Ana mwanamisi ulivyosema, nipo katika uga wa Kenyenya katika eneo bunge la Bomachoge Borabu kaunti ya Kisii, ambapo hii leo kina mama kutoka maeneo mbalimbali kote Kisii wanakutana hapa. Shughuli ambayo imefanikishwa na stesheni ya Egesa kwa ushirikiano na uongozi wa kina mama katika kaunti hii ya Kisii. Mamia ya kina mama kutoka maeneo mbalimbali tayari wamefika hapa na shughuli hiyo tayari imeanza rasmi. Na kama unavyo tizama tu nyuma yangu, ni viongozi tu kina mama kutoka sehemu mbalimbali tu wamefika hapa kuzungumzia siku hii ya leo. Na nataka tu kumuanza naye mwakilishi wa kike kaunti ya Kisii Dorice Aburi, tuambie tu umuhimu wa siku hii ya kina mama hususan katika kaunti ya Kisii ni upi. Crispin, asante sana. Kwanza nataka kukuambia hii siku tunaisherehekea kwa sababu gani. Mama ni kama uhai kwa nyumba. Kama mama hayuko, kweli ni kwamba hiyo nyumba ni kama hakuna mtu. Hata in your heart, ni sisi wa mama tunapendwa na wa baba because it is in their heart, na sisi tunawapenda in our hearts. Watoto wetu wanatupenda, anasema mom yuko home, hivyo ndio anaanza wakati anatoka shule. Kwa hivyo if we are not atu kama tutasherehekea wa mama ni kama hakuna dunia kabisa. Na tena wa mama hatutafika mahali popote kama wazee wetu hawako nyuma yetu. Sisi tunakubali wakue nyuma, wakue mbele, ni wazee wetu na tumekubali ndio tufike mahali ambapo tunafaa kufanya nini, tunafaa kufika. Kufika ni wapi? Wa mama waelewe their responsibilities at home, wa mama wajue ni jukumu lao hata kuparticipate kwa vitu zenye zinafanyika kwa society. Kama hapa sasa hii hawa wa mama wameacha kuwa nyumbani, wamekuja hapa ndio wajielewe, waone ama huyu senator kwa hapa amevaa hivi, kesho utapata mama pia anamwambia nitumie hiyo nguo design nishone. That is how women are. Ama wa mama watakuja hapa wasome chapati inapikwa hivi, siku hizi tunaweka malenge, tunaweka hata carrot, mama anaenda kwa nyumba anapika. Kama kuna good students kwa hii world, they are women. Wanafanya vitu vizuri na wanataka nyumba zao zikue zinafanya nini, zina succeed every time in whatever they do. Kwa hivyo nawaomba hii serikali yetu ya president wetu William Ruto, tafadhali patia wa mama space. Is appointments zinakuja, jaza kabisa, give them to women. Appointments za principals zinakuja hapa Kisii, most of the schools ambazo principals ni wa mama. Crispin, watoto wanapita mtihani na wa mama wameprove kwamba they are very good role models. Alafu sisi sio, unajua wa mama wako democratic, wa baba saa zingine you argue a bit hivi hivi hivi, mama atakwambia kitu jinsi kilivyo. Asante sana. Wacha tuzungumze na senator, tuambie wewe kama senator mchango wako katika kuhakikisha kwamba umefanikisha masuala yanayofungamana na kina mama kaunti ya Kisii. Asante sana Crispin. Kwanza ningependa kuanza kwa kusema kuwa mimi ni seneta mteule wa chama cha UDA, kwa majina ni Okenyuri Esther. Mimi ni mzaliwa wa sehemu hii haswa kijiji hiki cha Kenyenya. Nikizungumza kama mmoja wa wanawake, ningependa kusema kuwa wanawake ni jeshi kubwa Kenya hii. Na mimi kama mwanachama wa kamati ya mambo ya afya katika bunge la seneti, tumetia jitihada nyingi katika kusukuma hela nyingi kwenda kwenye kaunti ili kusaidia akina mama au wanawake. Jambo la pili ningependa kugusia ni kwamba afya ya kizazi. Akina mama wengi hapa wanapitia changamoto katika afya ya kizazi na hawana uwezo wa kuja mbele kwa mapema kusema mambo hayo kabla hiyo situation haijaenda mbali sana. So ningependa kutoa mwito kuwa akina mama mlio hapa ambao mna changamoto hizo, jitokeze mapema ile hili madaktari waweze kuangazia mambo hayo. La mwisho kwa kina dada wachanga wa umri mdogo ambao I think ni kama mimi huyu, ningependa kuwapa changamoto kwa sababu leo ni siku ambayo tunasherekea jitihada mbalimbali ambazo zinawekwa na wanawake, akina dada na akina mama duniani, kuwa tia bidii kwenye masomo,
tia bidii kwenye ukulima unaofanya kama wewe ni mama huko nyumbani. Na akina dada wadogo wana nafasi kubwa hata ya kuwa kwenye siasa viti vikubwa sana Kenya hii. Mimi kama mzaliwa wa sehemu hii nimekuwa dada wa kwanza kuchaguliwa kwa bunge la seneti huko kwa njia ya nomination. Hiyo ni changamoto kwa akina dada wa sehemu hii kuwa kama Okenyuri pia mnaweza kufuata nyayo zangu na tuwe kielelezo chema katika jamii hii. Nikimalizia Crispin, leo ningependa kusherekea kina dada zetu ambao wameweka jamii hii kwenye map. Kwa mambo ya mbio, tuna dada yetu Helen Ubiri kutoka Bobasi, tuna Mary Mora, tuna wengine wengi ambao wamesukuma agenda hii ya kina mama. So akina mama ni nguvu kubwa na wanawake ni jeshi kubwa Kenya hii. Asante sana. Asante sana. Tunaye mwakilishi ama tunaye bwana harakati kutoka kaunti ya Kisii. Zungumzia tu kuhusu changamoto ambazo kina dada zetu wanapitia wakiwa mashinani. Kwa majina naitwa Esnas Nyaramba kutoka Young Women Democrats Empowerment Program Kisii. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa kina dada. Kwa sababu there are those challenges that women face. Na hizi changamoto nyingi huwa saa zingine hatuongei. Zile ambazo zinakuja katika mitandao, zinakuja katika jamii kuongelewa ni chache. Mingi zinakufa na kina dada kwa sababu ni kile kitu ambacho nasema hakuna mtu hatajua. Ni siri yangu ya kufa nayo. Na hii siri yangu ya kufa nayo ndio imefanya kina dada wengi wametoka katika ndoa, wametoka kazini bila kusema, wengi wanaingia into depression, wengi wanajiua. Cha pili, siku ya leo tunaita digit it all. Yani waweke wote tusonge nao pamoja. Hatutaki kuacha yeyote katika huu mwaka. As we start 2023, 2024, I believe chochote kachokifanya tutakifanya wote kama kikundi. Asante sana. Na bila shaka mwanamisi, kabla tujarejea studioni, tunaye mkuu wa kitengo ama mkuu wa Redio Egesa. Hebu tuambie umuhimu wa shughuli hii kwa ama kwa wasikilizaji wa stesheni ya Redio ya Egesa. Asante sana Crispin. Unajua Egesa FM ndio imekuwa sauti ya jamii ya Omogusi. Na sisi kama Radio Egesa FM tunayo majukumu mengi sana ya kuwafahamisha, kuwaelimisha watu wetu. Na leo vile ni siku ya kina mama, tumesema ni vizuri tukaweze kuleta washikadau ambao wanasaidia kina mama ili wakaweze kujiendeleza katika maisha yao ya kila siku, aswa kwa upande wa ukulima. Kisii inajulikana vizuri katika ile hali ya ukulima, na leo tumeleta wale washikadau wa ukulima wasaidia kina mama wetu na wale pia wanaoshughulikia mambo ya kifedha ili wasaidie wa mama wetu. Tuko na zile vikundi mbalimbali wa mama wamejiweka pamoja. Kwa hivyo kama stesheni, ndio maana tumesema tukuje na washikadau wote ili tusaidie kina mama wetu. Na vile tunaangalia sasa eneo la Kisii, ndio unaona mvua inanyesha kwa sasa, na tumesema sasa tusaidie wakulima wetu wa mama ili wakaweze kujiendeleza katika ukulima na pia tukaweze kusaidia hata taifa. Unajua sasa tukitengeneza mambo ya ukulima hapa hivi, chakula kitakuwa cha kutosha, alafu tusaidie nchi yetu ya Kenya na pia jamii ya Omogusi. Asante sana. Asante sana. Kisii, kama hatujakwambia kwamba wamama tumekataa GBV, hapa Kisii tumekataa FGM, watoto wetu hatufanyi nini wamama? Hatukeketi. Na sisi pia saa zingine wamama wanachapa mabwana. Wamama kataa kuchapa your sweetheart. Na wewe sweetheart asikuchape. Asante. Asante sana. Na mwana mimi nilivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo. Wito tunazidi kutolewa kwa kina mama ili nao pia waweze kujumuishwa katika masuala muhimu katika jamii, hususan wakati huu ambapo kauli mbiu ni kuhakikisha kwamba wamejumuisha kina mama wengi zaidi katika ulimwengu wa utandawazi. Kwa hivyo tutakuwa tunaachia hapo kwa sasa. Tukako tena studio mwanahamisi. Na asante sana mwanahabari wetu Crispin Otieno, huyo akizungumza na kina mama na pia wanaume katika kaunti hiyo ya Kisii kuhusiana na shughuli nzima ambayo inafanyika huko siku hii ya kuadhimisha siku ya kimataifa.